Na mtazamaji, polisi mjini Busia kwa ushirikiano na maafisa wa shirika la wanyamapori KWS wamewanasa watu wawili ambao wamepatikana na kilo 26 za pembe za ndovu ambazo zinaaminika kusafirishwa kutoka taifa jirani la Uganda na kuingizwa hapa nchini. Naibu kamanda wa polisi wa Busia Steven Kimunya amesema kuwa wawili hao walikamatwa katika eneo la Korinda mjini Busia wakiwa kwenye pikipiki kufuatia taarifa kutoka kwa wananchi. Polisi waliwafumania na kuwanasa na kunasa pembe hizo zenye dhamana inayokisiwa kuwa shilingi milioni 9.1. Kimunya ametoa onyo kwa wenyeji ambao wanajihusisha na biashara hiyo kuwa watakabiliwa vikali. Tuweza kunaza kilo 26 za Elephant Tusk ambazo zilikuwa kwa gunia na zote za dhamana ya milioni 9.1 million Kenya shillings. Ningetaka kutoa ilani kwa wale ambao wanahusika katika hii biashara ya kwamba mkono wa sheria naweza kuwashika, na pia naweza kueleza wananchi pia waweze kuendelea kutupatia habari. Wale watu tumeshika, moja ni Mwana Kenya na mwingine ni Muganda.